Mtazamaji wa Mbando Online TV. Karibu tena katika channel yetu ya Mbando Online TV. Na leo tutakwenda kujifunza some tricks ambazo zipo katika mtandao wa WhatsApp, ambao watu wengi wanatumia WhatsApp, lakini bado kuna some tricks ambazo hawajaweza kuzifahamu, na nimeweza kupokea comment nyingi, maswali mengi kutoka kwa watu tofauti tofauti. Wanaomba niwafundishe some tricks. Sasa kama hujasubscribe channel yetu, unaweza ukasubscribe. Chini ya video yako kuna maneno fulani mekundu yanasomeka kama neno subscribe, then utakuwa umetupata kabisa. Then itakuja alama ya kengele, na yenyewe utakuwa umejihakikishia kupata notification pindi pale tunapokuwa tunatoa some tricks au mafundisho mbalimbali kupitia hii mitandao ya kijamii ambayo kila siku tunaitumia, lakini bado kuna vitu ambavyo tuvijui viko ndani yake. Sasa kama nilivyosema hapo awali kwamba tutakwenda kujifunza some tricks ambazo zipo katika mtandao wa WhatsApp, kama ifuatavyo. Tutaingia katika WhatsApp yetu, tukishafunguka kama hivyo, then utachagua mtu yule ambaye unapenda labda kumtumia hiyo message au kumwekea njonjozi, wanasema Waswahili, au mbwembwe. Mimi mfano kama nitamchagua rafiki yangu anajiita Pogba hapo, then nitajifanya kama vile yani nitakuwa namtumia labda video. Nitaingia hapo uwanja wa video, then nitachagua video ambayo au picha ambayo nataka kumtumia, inafaa katika picha, katika video. Nitachagulia picha moja ambayo itamfaa yeye. Let's say namtumia picha hii hapa. Let's say nimechagua hii hapa, ndio nataka nimtumie rafiki yangu anajiita Pogba. Sasa hizo trick ukiangalia maeneo ya hapa juu hivi, kuna sehemu kama screen, then kuna kama emoji, then kuna tick hapo juu, then kuna kama kalamu. Then mimi nitaingia sehemu ya kwanza kabisa, ambayo kama hapa hivi. Hii sehemu inatumika ku maximize na ku minimize sehemu ya picha ambayo unataka kuituma. Yani kwa Kiswahili tunasema kuiongeza au kupunguza kipande au kukata kipande cha picha. Mfano nikiweka hapo hivyo, then nitakuja nikibinya done, picha yangu itakuwa imeonekana hivyo. Lakini kama sijapendelewa hivyo, nitaback, then nitarudi tena katika eneo lile lile, then labda tuseme naipunguzia huku chini. Yani ukifanya hivi, then utakuwa unaona tu mwenyewe. Kama vile leo nimeamua ngoja nikate kwa design hii hapa. Shida yangu nataka nikate tu hichi kichwa cha hii picha ya hapa hivi, japo hakijanyoka vizuri. Nitafanya tu kama hivi, lakini endapo picha ingekuwa imeonekana vizuri, ningekuwa nimeweza kuikata na kuiweka picha tu. Then nitakuja kwenye done. Kwenye done sasa hapa hivi nikishaweka hapa hivyo, nitakuja kwenye kimduara ambacho kama kinaonyesha emoji. Hapa nitaonyesha kuna aina za emoji mbalimbali ambazo ziko hapa. Yani hizi ni mbwembwe tu ambazo watu waga wanacheza na akili za watu, ambazo watu wengi hawajaweza kuzifahamu katika huu mtandao wa WhatsApp. Sasa ukiangalia hapa kuna mipira, kuna kopa za love, kuna emoji tofauti tu ambazo ziko hapo. Sasa mimi nitachagua tu labda tuseme kuweka emoji labda ya labda mtu amekasirika analia, no amini hapa, sorry kwa sababu ya hii kitu iko hapa. Then nitachagua hii emoji, then nitachagua mahali pa kuiweka, labda tuseme nafunga macho ya picha. Then nitarudi hapa tena, then nitachagua emoji nyingine ambayo yani ni emoji tu yoyote ambayo iko tu, then utaweka hapa hivi, no afu hapa nitairudisha hapa hivi, nitakuwa nimeweka hapo. Ukishaona hapo hivyo, hii eneo tumeweza kuzuia macho. Then nitakuja kwenye T hapa. Sasa ni same tu ya kuandika vitu, labda unamwandikia tu ujumbe, then let's say tunasema ndo mimi, umeona? Na hapo kwenye ndo mimi, let's say tuseme kama nabadilisha picha ya rangi ya hiyo text ninayoandika, utaona pembeni kuna kama mstari mmoja wenye rangi tofauti. Utachagua let's say rangi ya kunani, utabinya kwenye ile rangi ambayo unaipenda. Let's say mimi nimependa rangi nyekundu, then nitaandika ndo mimi. Ndo mimi. Wa vijana wengi wanapenda kufupisha ndo mimi, then itakuwa kama hivyo. Ukishaona kama hivyo, then itakuwa imejiandika hapo hivyo, then itakuwa imekaa hapo
kwa design kama hiyo. Then sasa hapo ndo utaamua kumtumia emoji, hiyo picha yako, naye ataipata kama ilivyo na hizo emoji ama vitu mbalimbali. Sasa kwa leo tutakuwa tumefikia sehemu ya mwisho, ila kama hujasubscribe YouTube channel yetu, chini ya video yako kuna sehemu imeandikwa neno subscribe, then utakuwa umejihakikishia kupata notification zote ambazo utakuwa tunazi upload. Ukiangalia video yako kwa sababu ya internet utaona mia kwangu bado inazunguka, lakini kama kawaida itakuja hapo. Kwa tutakuwa tumefikia mwisho. Usisahau katika kujifunza kipindi kijacho. Asanteni sana. Asante sana na tutakuwa tumefika mwisho.